Niseme kwamba leo ni mkoa wetu wa tano. Tumetumia siku 11 kuizungukia mikoa. Kwa hiyo tulifanya korido ya kusini, tulianzia Ruvuma, tukaenda Mtwara, tukaenda Lindi, Pwani. Hatimaye leo tunahitimisha ziara yetu ya mikoa mitano hapa. Lakini kubwa tulikuwa na peleka injili. Injili yenyewe kwamba tunataka tuone vituo ambavyo vipo ngazi ya msingi vikifanya kazi na wasimamizi wa hivyo vituo wakifanya kazi. Hiyo ndio injili tulikuwa tunaipitisha huko. Na kwa baadhi ya maeneo ambayo tumepita tumefurahishwa sana kwamba imetuchukua siku mbili mpaka tatu na wengine wiki moja kuona maelekezo tuliyowapeleka yamefanyiwa kazi haraka. Approach ya TAMISEMI imebadilika kwa sababu pale katikati tuliona kuna mkatiko wa mnyororo baina ya CHMT na vituo vya utoa huduma, RHMT na vituo. Tukasema we need to do something. Something ni kujenga capacity na kuwakutanisha watu.